mucha wamuluja sina. Miska mi Uganda mpaka zebya nabi wale bya unda. Ibya ya ula. Una tuse. Ukwewa nise kulionge na kuzomezi. Abili musatu. Nasa tumachi. Kuklamba ambience. Ofa sawa mnana. Paka sawa kumina mezo ulwe gulo. Tugendo kususuri ya Miska mi Uganda. Ania singo kwa ula. Chana chechi inawaka. Echitilibi sobo tinibisi. Ukwewa nisa kwa werele. Zino mpaka zabya nabi inabuti. Ibya ibitikula. Miska mi Uganda fuse songa. Uwesimu. Zero msamu samu tano. Kumina bili. Kumina muenda. Nsavu mutano. Mine minanga mtike duwa musente. Ambianza. Sisters Bridals. Victor School of Beauty. Hill Water. Forest Park Ibuloba. Nikan Resort. Nimi tike kebwa. Mungoma's Events.